Raila ati atauliwa na serikali ya UDA. Mimi sikuwa na hofu ama sikuwa na any worry. Kwa sababu Gachagua alikuwa mtu wa kwanza kusema ataua baba, mnakumbuka? Juzi wakati wa maandamano sijui alipatikana wapi, akagonga gari ya baba tu. Hakumuua. Lakini kwa serikali nataka nimpe composition ya wenye wanasema wanaweza ua baba. Si mnajua Etangula? Mnakumbuka wakati alikuwa anachapwa na bibi yake? Si ni Ruto alituambia hiyo? Wana Jakaranda. Si ni Ruto alisema hivyo? Alisema huyu Etangula ni mtu wa kupigwa na babake. Mnakumbuka wakati wa NASA na CORD? Si alituambia ni anapigwa? Mnajua Alfred Mutua? Unajua wakati alisalimiwa na Ruto hivi? Akaanza kulia. Hadi Ruto akamuuliza, "Watifu ningekuchapa kofi, singeenda ICC?" Ati hao watu ndio wanataka kuua baba. Mimi hata nisikia hivyo nikaanza kucheka. Juu kwanza kama kuna mtu siwe uwezi take akiwa serious mtu anaitwa Gachagua. Muoga wa mwisho. Na mimi nauliza maina jenga hivi. Kuna time sisi vijana wa Kikuyu tunaitwa Mungeke. Hata mimi nilimwambia nienda pale town, nikanunua nyahunyo hapo kwa Masai na kale kasword nipeleke nyumbani. Wakasema wewe kuja Mungeke. Nikamuuliza sasa unanishika, unaniita Mungeke, si ndio? Na huyo anauza kwa nini yeye si Mungeke? Wakaenda na mimi. So mimi najua maina jenga na utanisikia. Hiyo kiti yako najua iko vacant. Si uniendos ni ndio unaa majamaa pia mimi. Juu. Si ni kweli? Juu kama iko vacant na wanasema kuna Mungeke, si basi waniweke hiyo kakiti. Niweze kudiru na hao wanasema wanataka kuua baba. So nikimalizia nataka kuambia hivi. Hii maandamano ya chuze kama wanadhani wakitishia kuua baba hatutaenda. Nataka kuambia kila mtu on Wednesday. Kama utaenda kazi andika Wednesday uko off. Tuende huko. Na majamaa wanakuja wakiwa raia. Wanajiita askari. Tukipatana na wao na Kindiki unisikie. Tukipatana nao vijana unatuma wakiwa plain clothes. Hao ndio Mungeke unatumanga. Hao ni watu wanatumiwa ni guns wa serikali. Tutadeal na wao bumper to bumper. So on Wednesday nawaomba tuende hiyo maandamano bila kusurutishwa. So mambo ya Cheregei. Huyu jamaa wa Nandi. Pia yeye anataka mteka kama yeye mtu mjinga. Huyo mtoto akili yake ni ya kijinga. Wakati waliweko hapo na hiyo koti hawakutuambia hii serikali ni rogu. Lakini juzi wakati finance bill imeshikwa na court, alienda bila taibu akakuja kwa media mchana akatuambia hii makoti ni rogu. Kama yeye anajua makoti ni rogu, hata sisi akubali kama ni rogu to it is bad to call election petition kama ilikuwa invalid, baba kuwe president na waende nyumbani ama ni aje? Juu kama iko tu wanatuambia ni log. Kama wanatuambia ni log na hakuna alter judge, chief justice ni yule deputy, bench ya supreme ni ile na anakona gati ya kutuambia ni log. Kwa nini ya kutuambia ni log wakati wa election? So asanti sana Mr. Speaker, na vile nimemwambia on Wednesday. Na kama unakujanga hapa Jakaranda, wacha tuende Wednesday. Thursday ukuja hapa na tu kukuona huko, hata utaenda nyumbani. Asante sana.